Juhudi za kukabili maambukizi ya corona zinaendelea nchini. Kaunti ya Narok imeanza upimaji wa watu haswa katika mipaka ya kuingia katika kaunti hiyo. Narok imepakana na kaunti kadhaa kama Migori, Kisii, Nyamira, Bomet, Nakuru na Kajiado. Katika kizuizi cha Mulot, mpakani mwa kaunti ya Narok na Bomet, wanaoingia Narok wanapimwa vilivyo kuhakikisha kila mtu ako buheri wa afya. Mkurugenzi mkuu katika wizara ya afya ya umma katika serikali ya kaunti ya Narok, Geoffrey Sang, akiongoza zoezi hilo, amedokeza kwamba upimaji umeanza katika mipaka yote ya Narok, ikiwemo Suswa, Kilgoris, Nyangusu na Mau Narok kuhakikisha virusi hivyo haviingii kaunti ya Narok. Watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya Nairobi lazima wapimwe Suswa. Watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya Kisii wakielekea Kilgoris wanapimwa katika Nyangusu market. Na watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya Loita wanapimwa. So siku ya leo tulikuwa Mulot na tumehakikisha kwamba kasi inaendelea vizuri. Kitu ambayo tunataka kuomba wananchi washirikiane na watu ambao wanafanya hiyo kasi. Watu wa security, watu wa health wafanye kasi pamoja, lakini tunaomba wananchi wakiambiwa wapimwe lazima wapimwe. Akiandamana na waziri wa ugatuzi na mipango kaunti ya Narok, Ezekiel Rono, amesema kaunti itaweka pipa za kutupa taka haswa barakoa zilizotumika ili kuzuia maambukizi, akiwataka wakazi eneo hilo kufuata maagizo ya serikali. We now urge our people to be very vigilant and to follow the guidelines that have been given by the Ministry of Health, washing hands, social distancing, and all the precautions that have been given to be followed. Naibu OCS wa kituo cha Mulot, Kimutai Kurui, amekiri kuwa wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakikwepa agizo la kusimama na kupimwa, ambapo ameonya kuwa sheria kali zitachukuliwa dhidi yao. Bodaboda riders, tunajua hawa kweli wanakuanga na shida. Wanakuanga na shida, lakini tumejaribu. For the 3 days, tumekuwa na public health officers upande huu. Tumejaribu, tumesimamisha hawa. Wengi wao wamepimwa na some few individuals. Ndio bado hawajapimwa. Kwa wale wenye wanapita kando, nilikuwa nimewarn hawa ya kwamba ni lazima waipitishe mahali inatakikana. Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.